Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na karibu kwenye ibada. Ikiwa na ombi ya kwamba ukafikie sauti yake Mungu na ubarikiwe kupitia ibada hii ya leo, na tufungue kwa maombi. Baba wetu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwenye baraka zote, Mungu usiyeshindwa, Mungu ambaye umetutendea mengi ya ajabu katika mwaka huu. Baba wetu mbinguni, tunatarajia mengine makubwa zaidi mwaka unaokuja. Baba, zidi kudhibitisha neno lako katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Amen. Ujumbe unasema, siri ya kufurahi siku zote: uomba bila kukoma na kushukuru kwa kila jambo. Kifungu cha Biblia ni kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 16 hadi mstari wa 18, neno lasema hivi: furahini siku zote, umbeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu wenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika safari za kimisheni alizoenda Paulo, alipitia changamoto nyingi na ugumu mwingi ulimpata katika maisha yake na safari yake ya imani. Lakini aliweza kuyashinda yote kwa neema yake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema yake Mungu aliweza kuyashinda yote, na hata wewe na mimi tujawe na neema yake Mungu, na tuweze kushinda changamoto zote ambazo tunapitia katika maombi yetu. Na Mungu akakujaze na neema ya kufurahi siku zote, akujaze na neema ya kuomba bila kukoma, na neema ya kushukuru kwa kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Paulo pia alikuwa na tatizo la kiafya. Biblia inazungumzia kuhusu mwiba ambao ulikuwa ni mjumbe wa shetani kumtesa, na Paulo akaomba mara 3 ya kwamba kitu hiki kiweze kumtoka, lakini jibu la Mungu kwake ni kwamba neema yangu inakutosha na uweza wangu unadhihirika katika unyonge. Naomba ya kwamba neema ya Mungu iwe ya kukutosha katika maisha yako, licha ya yote ambao unakabiliana nayo sasa. Haleluya. Nasema ya kwamba ukiwa na majibu halisi, unaweza kuyakiuka yote magumu yote ambao yatakujia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ibada hii ya shukurani, tukitafakari mengi ambayo Mungu ametutendea, hatuna budi kuona shukurani kwa sababu ya wokovu tulioupokea bure. Hatuna budi kushukuru kwa sababu ya uwepo wake Mungu katika maisha yetu. Na hatuna budi kushukuru kwa sababu sisi tumekuwa washiriki katika baraka hii ya uinjilisti wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi, haya matatu usiwahi kuyasahau katika safari yako ya imani: kumshukuru Mungu kwa sababu ya wokovu, kumshukuru Mungu kwa sababu ya uwepo wake Mungu mwenyewe katika maisha yako katika safari hii ya uinjilisti wa ulimwengu, na kumshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo inakutosha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo naenda kunena hoja 3 muhimu, nikitumaini kwamba utazisingatia siku zote za maisha yako. Ni kwa sababu huu ni ujumbe unakufaa wewe, unanifaa na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hoja ya kwanza ni kwa vipi ambapo tunaweza kufurahi siku zote. Neno tumesoma hapa katika Wathesalonike wa kwanza 5:16, furahini siku zote. Ni kwa vipi unaweza kufurahi siku zote? Ni kwa sababu umeokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Tafakari ukweli ya kwamba umevushwa kutoka mautini kuingia uzimani. Yohana mlango wa 5 na mstari wa 24 watuambia hivi. Ya kwamba anayemwamini Yesu Kristo haukumiwi bali ameshavushwa, alishavushwa kutoka mautini kuingizwa uzimani. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni sababu tosha wewe na mimi kufurahi siku zote. Ni kwa sababu Mungu amefanyika baba wetu. Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyo ndani ya dunia hii ni baba yetu, nasi tu watoto wake. Kumbuka Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 12 na 13. Nasema bali watu waliompokea ndio wapo uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu bali ni kwa baba. Haleluya. Na hili ni jambo ambalo halibadiliki. Ni jambo ambalo hatuwezi kupokonywa na yeyote yule. Tumefanyika kondoo wake Mungu, na Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema. Na mchungaji wetu mwema kasema hivi katika Yohana mlango wa 10 mstari wa 27 hadi 31. Ya kwamba kondoo wangu waisikie sauti yangu, na wananifuata, nami nawapatia uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe. Hakuna mtu atakayewapokonya kutoka mkono wangu. Baba yangu aliyenipa ni mkuu kuliko wote. Hakuna atakayewapokonya kutoka kwa mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari ukweli huu wa kiroho, hauna budi kufurahi siku zote. Ni kwa sababu ya kazi hii ambayo Kristo alikamilisha tayari msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hoja ya pili, ni sababu gani itakao tuwezesha kuomba bila kukoma? Tuwezeje kuomba bila kukoma? Neno la Bwana latuambia hivi wa Thessalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Tutawezaje kuomba bila kukoma? Lazima tuwe na sababu kamili ya kibiblia ili tuweze kutekeleza hili. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuomba bila kukoma, lazima ujue ya kwamba wewe hauwezi kushinda nafsi yako kwa ujanja wako mwenyewe, kwa juhudi zako mwenyewe. Tena la pili, hauwezi kushinda ulimwengu huu kwa ujanja wako mwenyewe. Na la tatu, hauwezi kumshinda shetani kwa ujanja wako mwenyewe. Lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye anatawala ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akijua umuhimu wa kazi ya Roho Mtakatifu maishani mwa watoto wake, akatoa mfano katika Luka mlango wa 13 kuhusiana na mtu ambaye alitembelewa na rafiki yake, na alafu akaenda kwa jirani yake akamwambia ya kwamba nipatie mkate niende nikampatie rafiki yangu ambaye amenitembelea na sina cha kuweka mbele yake. Na akasisitiza hadi akapewa chote kile alichokuwa naomba. Na Bwana wetu Yesu Kristo akauliza hivi, ikawa sisi tulio waovu tunajua kupeana, kuwapatia vitu vyema, je, baba yetu aliye mbinguni hata wapatia Roho Mtakatifu hao wamwombao? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Luka 11 na mstari wa 13. Maana yake kilicho muhimu zaidi kusisitiza kuomba ni ujazo wa Roho Mtakatifu, utende kazi wa Roho Mtakatifu na uongozi wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tunapojazwa na Roho Mtakatifu tutapokea nguvu. Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu kisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Judea, Samaria mpaka mwisho wa ulimwengu. Tukijawa na Roho Mtakatifu tutakuwa na nguvu ya kushinda nafsi zetu, kushinda ulimwengu na kumshinda shetani. Haleluya. Na kwa ushahidi huo tutamshuhudia Kristo mpaka mwisho wa ulimwengu. Roho Mtakatifu ajapotujilia,
anatufundisha na kutukumbusha yote, tena anatupatia amani tofauti na ulimwengu utoavyo. Injili ya Yohana 14 mstari wa 26 na 27. Na tutafute ujazo wa Roho Mtakatifu masaa 24 kila siku. Hoja ya tatu, ni sababu gani itakayotuwezesha kushukuru katika hali ngumu? Neno tumesoma hapa katika Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili muhimu hapa, zingatia. Kwanza, wewe na mimi tuliomwamini Yesu Kristo tu katika Kristo Yesu. Na kushukuru kwa kila jambo ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi tulio katika Kristo Yesu. La pili la muhimu uzingatie ni kwamba katika yote ambayo Mungu anaruhusu katika maisha ya wateule wake, ni kwamba anatenda kazi kwa wema wanaompenda. Warumi mlango wa 8 na mstari wa 28 inasema, nasi tunajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi kwa wema wale wanaompenda, walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya. Ni kawaida kushukuru Mungu wakati umepokea majibu mengi katika dunia hii. Ni kawaida kumshukuru Mungu wakati mambo yanakuendea vizuri. Lakini utawezaje kushukuru Mungu wakati ipo shida katika jamii yako, iko shida katika maisha yako, iko shida katika hali yako ya kiuchumi, iko shida katika hali yako ya kiafya? Ni wakati unajua ya kwamba undani ya Kristo, na katika mambo yote Mungu hutenda kazi kwa wema kwa wanaompenda, walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambaye ya kwamba Mungu yu pamoja nawe na ana mpango mzuri na maisha yako. Biblia inatuambia shukuru katika kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwetu sisi katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikukumbushe undani yake Kristo. Nikukumbushe ya kwamba Mungu hutenda kazi kwa wema wanaompenda, walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauko ndani yake Kristo Yesu, ni kawaida kwako wewe kuepuka na kuishi maisha yasiyo na shukrani. Lakini kwa aliyempokea Yesu Kristo, aliye ndani yake Kristo Yesu, hauna haja kufadhaika, hauna haja kuishi kwa hofu, ni kwa sababu Kristo anawajibika na maisha yako. Watu waliokuwa ndani ya safina iliyotengenezwa na Nuhu waliishi maisha yenye furaha, hawakuangamia. Lakini waliokuwa nje ya safina hiyo waliangamia wote. Lakini jamii ya Nuhu waliishi ndani ya safina, wakaokolewa, wakaishi maisha ya furaha hadi wakati gharika yote ilipopita. Kristo ndiye safina ambayo tunahitaji tuzingatie sasa hivi, nasi tundani yake. Yeye yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi elewa ya kwamba matatizo ni mbinu yake Mungu ili ukaweza kuelewa mapenzi yake, kukufunza wewe na kukuelekeza ukaweza kuelewa mapenzi ya Mungu ni gani. Bwana Yesu asifiwe. Anataka tuingie katika upekee wa kwa Mungu, tufuate ya pekee yanao muhusu na anayotuelekeza katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na tuingie katika upekee wa kwa Mungu, tukifurahi siku zote kwa sababu ya wokovu wa ajabu ambao ametupatia. Tukiomba bila kukoma, ni kwa sababu hatujitegemei sisi wenyewe, tunamtegemea yeye ili kuweza kushinda hali zetu wenyewe, kuweza kushinda ulimwengu na kumshinda shetani. Na tushukuru kwa kila jambo tukijua tu ndani yake Kristo, na yeye ufanya kazi kwa wema wa wanaompenda, walioitwa kwa kusudi lake. Mungu akubariki na akalitimize neno lake maishani mwako. Na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu neno hili la uzima
lidhibitishe maishani mwa kila mmoja aliye mahali hapa, lidhibitishe maishani mwa kila mmoja ambaye analifuatia kupitia mtandao. Baba wetu wa mbinguni, naomba utende kazi wa Roho Mtakatifu kila neno hili litakaposikiwa. Sante Baba wetu, na katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Ubarikiwe.